Si Wapindoru et top tué. Thank you, Karim bro. Je wana Yesu asifiwe. Tumechangamka. Yeah, so kwa wale hawanijui kama Top G, kwanza nataka kuomba apologies. Juu nitaongea kasi hiyo baadaye kulingana na program. But sasa hivi nimekuja hapa kama Top G, kama msanii. Sawa sawa, mimi naitwa Top G, jina msanii, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunafanya ngoma za gospel. Nimesomea evangelism, so ile evangelism tunaiweka pale kwa music. Sawa sawa. Alafu tuko na ngoma dhati saa hii. Na bado tunaendelea. Sawa sawa. So mbarikiwe na kadhaa. Hizo zingine tutataka kuziona. Sawa sawa kidogo. Tuko na radio inaitwa Mizizi. Unabarikiwa uko kwa nyumba, uko kwa safari, uko kwa gari, aidha uko Kenya, aidha uko nje. Na tunajua pia kuna watu wanatuwatch. Tuna stream live. Ingia pale kwa Mizizi Africa Radio Play Store. Na hivi karibuni pia tutakuwa na ile app store pia tunaingia ndio to spread gospel. Bado tukiendelea kujengea watu manyumba, si ndio? Na Bwana Yesu asifiwe. So nitamkaribisha jamaa fulani, huyu ndo aliniintroduce industry ya music. Anaitwa Lil Team. So Lil Team karibu, alafu tuonyeshe kiasi. Yeah. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, nashukuru sana manze kwa kukuja. Na kama venye umesikia tungoma tuko nazo, and we are doing it for Jesus. Kwa sababu hiyo ndio kitu most important. Jo kama venye client wa huku sasa hivi anakuja ku handle over, tuna give thanks so much. And also our CEO manze ni jamaa mtiifu. Nilimwambia unaweza imba, wacha kuimbia kwa choo, tokea pale, na akakuwa tu mhambo na sasa hivi anasimama hapa. Sasa wacha muone venye umse wanga naimba. Mkristo Bandia. Wacha kwanza tuchafue na Mkristo Bandia. It's a song that tunasema ufai kuwa 50-50. Unafaa kama ukihubiri mchana, wacha usiku kujificha. Preach water, don't drink wine. See you, Mr. DJ, let's go. Nyama,
Yesu ndiye njia ya uzima. Uwache kuwa mkristo kania. Aha. Mkristo kania. Uwache kuwa mkristo kania. Yesu ndiye njia ya uzima. Kaza msimamo. Mr. DJ. Ah. Thank you manze. So yeye ni Kristo bandia and that's how far ama ni vile manze tunazidi kwa Kristo tunanga tunasema we evangelize through music because we know music goes far and music has power. Au sio? Now for this far tumefika manze tunasema ni God na kuna ngoma tumesema umbali huu tumefika bila Yesu sisi hatuwezi. Sio? Jesus is our leader. And that's why we always follow him because we will never mislead us. Mr. DJ, Mariko. Hallelujah. Oh, like you know, Hosanna, hallelujah.
uria Daudi ahoire kuhoya kuthura nyumba yaku kuhoya tu kuhoya papa wendo waku ni wa maana wa magegania wendo waku ni wa maana wa magegania haleluya Kwangwenda Fafa Jesus is the Lord Jesus is the Lord Hosanna, hallelujah No one like you, no one Hosanna, hallelujah Alpha and Omega Hosanna, hallelujah No one like you, no one Hosanna, hallelujah Hakuna mwingine kama wewe Your love is unbelievable Your love is so amazing. Your love is so amazing. Oh, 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 Jesus himself peke yake na tutaishi kumuimbia mpaka siku ataweza kurudi na yuko mbali anakamu hivyo basi Top G yeah. Unaonaje Kofiti mm-hmm. Iko city mm. Ah huyu Yesu wanga na melemeta every day out every day in Amen And that's why bado tunazidi na kumuimbia na tutazidi na kumuimbia for his grace, for this far that he has brought us bila yeye sisi. Kwisha, meremecha, Mr. DJ. Yes, you come back, me, I'm a millimeter. Yes, you come back, me, I'm a millimeter. Yes,
Mr. DJ.